Leo niko na trivia. Niko na maswali ambayo nitaka kupima uwezo wako kwa kuchemsha bongo kuweza kujua uwezo wako ufahamu. Leo bongo umelala. Au kuna kulala leo utaamka tu. Right? Nitakuwa nakupatia maswali mawili matatu. Matatu? Ni ya chemsha bongo. Mawili unafaa kuchagua mmoja kati yao mawili ambayo nitakuwa nakuuliza. Okay. Uko tayari? Mhm. Right. Tuanze na swali rahisi sana. Mtoto wa ng'ombe anaitwaje kwa Kiswahili? Mtoto wa ng'ombe. Ni dama. Ama? Dama risama? Hapana. Ah jamani. Ni da. Okay, unajua pia nimetoka kule Central. Sasa aiba, haijalishi. Ni dama ama ni ndama? Dama. One of the two, lakini najua sijakosea sana. Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama. Ndama. Sio dama. Hiyo ni ndama. Okay, tuendele? Yes. All right. Kamilisha hii methali. Mwenda tezi na omo? Marejeo ni ngamani. Hapo unajisikia kidogo? Najisikia kabisa leo. Leo Madaraka Day usherekewa siku gani? Madaraka Day first June. Right. Are you sure? Mhm. 100%. Yes. Leo ameweza kujibu maswali yote matatu. Shika mkono. Unanibebaje? Asante. Okay, tunaenda kwenye maswali ambayo yanafuata. Unafaa kuchagua moja. You choose one or none. Either uchague moja ama useme none of the above. Uko tayari kuchagua moja? Yes. Chagua moja. Alright, chagua moja. Tunakuja kwako sasa ambapo hii ni simple sana by the way. Mpenzi wako ukimpata labda hakukwambia kwamba yuko na mtoto. Sawa. Ama hakukwambia kwamba yuko na mpenzi mwingine. Ipi nafuu? Chagua moja. Either hakukwambia kwamba yuko na mtoto mwingine. Lakini hayuko na mamake. Au hakukwambia kwamba yuko na mpenzi mwingine. I think heri mtoto. Sababu mtoto inaweza kuwa yani pengine anaogopa, ako na insecurity issues, hajui atachukuliwaje nini. Lakini mpenzi huyo inafaa tupwe mbali sana. Kwa hivyo heri nafu mtoto. Mtoto. All right. Ukiomba ufanye collaboration na wahu ama Amani. Mbona unataka kunikosanisha na dada zangu? Sio kukosanisha, si unaomba chagua mmoja. Tutafanya trio kama yenye tumefanya na Naive Boy na Savara. Choose one or none. Amani or Wahu. Mshika mbili siku zote moja umponyoka. None of the above. None of the above. Sababu hiyo swali hapana, si swali poa. Mimi I choose my hakuna life. Hakuna. Umeambiwa chagua moja. Umepanic. Yes, sijapanic. Twende kwa the next. Nimekuwa wise. The last one. Wisdom. The last one. Calligraph ama Octopizzo. Chagua moja. Nani anajua nani anasikiza? No, it's not about nani anasikiza nani anasikizi. Unajua chenye hujasikia haiwezi ku affect. Calligraph or Octopizzo. Chagua moja. Calliocto. No, just one. None of the above. Yes. Yani wote hao wa feel? Yani un feel Calligraph, un feel Octopizzo? Wako sawa. Chagua moja basi. Nahitaji muda nifanye analysis. Hapana. Mshika mbili siku zote moja umponyoka. Chagua moja. Mzazi hiyo jibu isha. Nisha jibu. Nikasema none. None of the above.